Ni nani ya? Ingieni! Ingieni! Ai, ai! Mzimbitina! Mzimbitina! Ai, shimbitina! Hey, majamaa mekuja kuniona. Shira ni nini? Kai, mimi nimekuwa mgonjwa, hata nimekuwa na chungulia tu kaburi hapa, hata na shangaa kwa nisinanga marafiki. Mbona ukusema? Ai, nimekuwa mgonjwa, yani munaweza tembelea mgonjwa hizi mikono tu kwa hata mwezi mbebea kama ndizi. Achana stori za ndizi. Unajua leo ni bashi ya kifo. Na kesho ni ya jonte. Bashi. Sema mademu. Ai. Umegojeka siku mbaya. Tena sana. Bashi ya jonte. Leo leo ni bashi. Ai si munga jema. Si munga kuja kuniambia mapema bana. Ai ya ya ya. Munga sangapi. Munga sangapi. Ujema si mgonjwa. Waja nita postpone kugonjeka leo. Wewe ni mgombo tonjwa. Nabaki hapa. Sasa si nime postpone kugonjeka leo. Ntagonjeka kesho. Oh, nabaki hapa. Hey. Zimi. Unabaki hapa. Mwezi ni hacha hapa. Mwona sasa si mgonjwa. Mgonjwa atakufa kwa bash bro. Karana tungoja hapa. Mgonjwa kufia hapa bani. Siwete kufia hapa kwa. Hey, hapa anata misi ya hacho hivi. Bashi ya jonte wewe ni hacho hapa.